Mara nyingi tumekuwa tukiongea kuhusiana na kuuza au kufanya marketing kupitia mitandao ya kijamii. Jambo hili limekuwa likiwachanganya watu wengi sana kwa sababu hawajui jinsi ya kutafuta masoko au jinsi ya kuuza kupitia mitandao ya kijamii. Sasa leo nachukua nafasi hii kukufundisha au kukuelekeza namna ambayo nzuri ambayo unaweza kuuza au kutafuta masoko kupitia mitandao ya kijamii. Kitu cha kwanza unapaswa ufahamu ni kwamba msingi mkubwa wa mitandao ya kijamii ni content, au kwa Kiswahili tunasema ni maudhui. Maudhui ni nini? Maudhui ni zile picha au video au sauti iliyounganishwa na picha ambazo unatuma kwenye mitandao ya kijamii. Kadri unavyotuma zaidi picha au video au sauti zinazohusiana na biashara yako au product unazouza, ndivyo watu wanapata nafasi ya kuzifahamu zaidi bidhaa zako, na ndivyo zaidi watu watakushawishika kuja kununua kutoka kwako. Sasa watu huwa tunatofautiana sana katika uka. Kuna wengine ni wanaogopa kuja mbele ya kamera na kuanza kuelezea bidhaa zao. Kuna wengine ni wepesi wa kuja mbele ya kamera na kuelezea bidhaa zao kama mimi hapa. Sasa kuna njia nyingi ambazo zinaweza kukusaidia wewe kuweza kutuma au kuposti bidhaa zako katika mitandao ya kijamii. Sio lazima uweke video. Unaweza kuamua ukawa unapiga picha tu. Unaipa maelezo mengi. Wazani watu watanotice tu. Unaweza pia ukawa unaweka sauti na picha, watu wataelewa vile vile. Kwa sababu watu wengi ni wepesi sana kuandika kuliko kuja mbele ya video. Sasa kama umeamua kweli kuja kwenye mitandao ya kijamii, katika video zilizopita kama utazifuatilia nilisema hivi. Kitu cha kwanza kabisa kabla hujafikiria kuanza kufanya biashara au kuanza kujitangaza au kuanza kumarket kupitia mitandao ya kijamii, inabidi ujue unataka kumuuzia mtu gani. Yaani unataka kumuuzia biashara nyingine au kwa Kiingereza tunasemaga B2B, au unataka kumuuzia mteja wa mwisho tunasemaga ni B2C. Hasa ni ukishavifahamu vitu hivyo vitakusaidia sana kujua ni wapi uende ili uweze kutangaza vizuri bidhaa zako. Ambapo nilisema ukijua kama unataka kumuuzia biashara nyingine, yani unataka kufanya biashara kati ya biashara na biashara, utaamua kwenda kwenye mitandao ambayo inaruhusu au ina uwepesi wa kufanya hivyo kama LinkedIn. Lakini ukijua kama unataka kumtafuta mteja wa mwisho, utaenda kwenye mitandao, utatangaza kwenye mitandao ambayo inakuruhusu wewe kukutana na mteja wa mwisho au final user. Sasa ukishakuwa umegundua au umeshajua kwamba mimi nataka kufanya biashara kwa mtu fulani, then hatua ya pili ni kuchagua mtandao unaotaka kuutumia kulingana na ile biashara unataka kufanya na mtu gani. Mwisho wa siku ukishagundua hilo, sasa hiyo itakupa picha kujua ni vitu gani vinapendwa kwenye mtandao huo. Kama uko Instagram, let's say, au kama uko TikTok, kule video zinafanya kazi vizuri kuliko ni picha na kadhalika. Kwa hiyo itakubidi uandae video nyingi. Yaweza kuwa ni wewe uko mbele ya kamera ukaweka video inayocheza tu, au ukaweka picha zinamoo, whatever. Umeona? Na itakusaidia wewe kujua format gani ukiitumia kule. Itakusaidia wewe kuweza kupeleka video yako kwa urahisi. Kitu ambacho unapaswa kufahamu unapokuwa unaposti zako au content zako mitandaoni, usiwe mtu wa kuposti content ya aina moja. Uwe unabadilika mara kwa mara, kwa sababu mitandao ilivyotengenezwa, jinsi inavyofanya kazi inabadilika mara kwa mara. Kuna muda mwingine unaweza kukuta picha zinafanya kazi zaidi, zinatembea sana kuliko video. Kuna muda mwingine unaweza kukuta video zinatembea sana kuliko picha na kadhalika. Kwa hiyo unapokuwa unaweka content za tofauti tofauti mara kwa mara, itakupa urahisi wa wewe kugundua ni content zipi zinafanya kazi vizuri na mwisho wa siku kuweza kuzifanyia kazi. Usianze kuposti kitu kimoja mara kwa mara, na kiutaalamu tunasema ukiposti mara 100 kitu cha aina moja kuona kifanye kazi, badilisha strategy, uanze kuposti kitu cha aina nyingine uone kama kitafanya kazi. Usiwe stagnant, jaribu kubadilika mara kwa mara ili uweze kutimiza ile lengo unalokusudia. Kuna vitu vingi unapaswa zingatie unapokuwa unaandaa content. Kitu cha kwanza, inabidi ufocus sana
kumuelewesha mteja juu ya bidhaa yako na faida ambazo anaweza kuzipata katika bidhaa yako, kuliko kufocus kuielezea bidhaa yenyewe kama bidhaa, kwa sababu bidhaa inaweza kuwa nzuri lakini watu wasiipende. Lakini ukiwaelezea watu faida ambazo anaweza kawa akafaidika na hiyo bidhaa, ni vizuri kumueleza, kwa sababu itampa mwanga wa kufungua yeye aweze kuinunua bidhaa hiyo. Na sio lazima uwe na kamera yenye quality nzuri au uwe na simu quality nzuri sana ili uanze kujitangaza mitandaoni. Hapana, unaweza kuwa na simu ya kawaida tu na ukaweza kuposti picha nzuri tu, ukaweza ukatengeneza video ya kawaida tu na watu wakaipenda, wakaja wakakufuata, wakafanya biashara na wewe. Kinachohitajika ni wewe kutengeneza maudhui ambayo yana capture attention ya mteja wako, ambayo yanamfanya mteja wako apende kufahamu zaidi. Hayo ndio yatakusaidia wewe uweze kupiga hatua katika shughuli yako au katika hatua zako za uuzaji kupitia mitandao ya kijamii. Unapaswa kufahamu vipindi mbalimbali ambavyo utakavyopitia katika mitandao ya kijamii. Usianze kuuza leo leo kama umeingia kwenye mtandao siku ya leo. Weka mazingira kwanza watu wakufahamu. Katika posti zako, tengeneza posti zinazofanya watu waweze kukufahamu, watu waweze kujifunza kutoka kwako, na mwisho wa siku, ili watu wakishakufahamu hao, iwe rahisi kukuamini wewe na waweze kuuza na waweze kutamani kununua kitu kutoka kwako. Kwa sababu watu huwa wanunui kwa watu wasioamini. Mtu kiona amekuja kununua kitu kutoka kwako ni kwamba ameshakuamini, na imani haijaji siku moja. Imani inakujaga kwa kuona mara kwa mara na kukufahamu mara kwa mara. Mwisho anakuta ameaminika, amekuamini na anakuja kufanya biashara na wewe. Kwa hiyo usione kwamba umeposti leo ujaonekana, kesho ujaonekana, kesho kutwa ujaona mteja ukaisi umefeli. Hapana, itachukua kamda kidogo, lakini kadri watu wanapozidi kukufahamu ndivyo utaanza kuona mabadiliko katika mauzo yako. Na cha msingi wewe ni kuzidi kuipa nguvu content zako, posti mara kwa mara, jitahidi. Siku hizi kuna unaweza kufanya sponsoring ads ili ziweze kuwafikia watu wengi. Fanya hivyo ili uweze kuwafikia watu wengi zaidi. Kadri wanavyozidi kukuona mara kwa mara, unakuta umetengeneza brand yako na watu wataanza kuja kununua kutoka kwako. Kwa hiyo video hii nimeiweka mahususi kukuelezea kwamba au kukushauri namna ya kutengeneza content ambazo unataka kupost kwa ajili ya kufanya biashara au kwa ajili ya kupanua masoko ya bidhaa yako. Zingatia sana kutengeneza content zinazowahusisha wateja wako. Na mara nyingi wateja hupenda kuona ushuhuda wa wateja wenzao kuliko ushuhuda unaotoa wewe muuzaji. Kwa mfano kama mteja akija dukani kwako akanunua kitu kutoka kwako, huyo mteja akaenda kumwambia mtu mwingine kitu kizuri, mtu ataamini atakuja kununua kwako. Kuliko wewe ukianza kuelezea bidhaa yako, mwisho wa siku wanaweza wasikuamini. Lakini wakiona wateja wanakuja, wananunua, wanatoa simulizi nzuri zinazohusiana na biashara yako, na wao wana gain confidence ya kuja kununua kitu kutoka kwako. Kwa hiyo zingatia sana unapokuwa unatengeneza content, tengeneza content zinazowaengage watu ili watu wawe kuja kununua kutoka kwako. Inawezekana usitumie hata design. Yawezekana usitumie gharama kubwa sana katika kufanya marketing kupitia mitandao ya kijamii. Unachohitaji ni kuipa nguvu content yako mara kwa mara. Posti content kadri uwezavyo. Kwa sababu msingi mkubwa wa biashara kupitia mitandao ya kijamii ni kutokana na post. Vile unavyoposti sana unazidi kufahamika sana na watu watakupenda sana. Zingatia usitengeneze posti za aina moja tu. Badilika tu. Siku nyingine wape watu picha, ni maelezo marefu, siku nyingine wape video, siku nyingine wape kitu kingine na kuendelea. Kwa kufanya hivyo utaona mabadiliko makubwa sana katika namna ya uuzaji wako. Na cha msingi kuliko vyote, akaunti yako ya mtandao inabidi iwe na details zote za kukufikia wewe. Na maanisha namba ya simu, weke location kama unayo pale, ili kusudi mtu anapokuja kufuata dukani kwako aweze kuona ile location. Kuna kitu kinatokea, unakuta mtu anauza kitu lakini watu hajaweka location yake, hajaweka namba ya simu, hajaweka nini. Unawachanganya wateja waweze kukufikia, kwa sababu wanakuwa hawajui namna kukupata wewe. Wateja wanakuja DM hawajibu. Hivi vitu vyote vinamdiscourage mteja wako kuweza kuja kwako na kufanya biashara.